na ile maandamano ya 2024 sisi ndio tulisikia uzito zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu tuliweza kuabductiwa na serikali, tukafichwa mahali siku 32 na tukaweza kuteswa. Na baadaye maandamano ya Kitengela tumuone imekuja imechukuliwa na wahuni. Wanabebwa na malori ya changarawe kutoka Mlolongo, wanamwagwa hapa katika barabara EPZ, wanaingia kwa miguu hapa. Wanaletwa kutoka Athi River na mapikipiki, wamebebana na watu watano, wanaletwa kumwagwa Kitengela. Wanakuja kuvuna katika huu mji. Wao wanajua wanakuja shopping. Wakati watu wanaendelea na maandamano, wao lengo lao, madhumuni yao ni kuja uporaji. Hatutakubaliana na jambo hilo. Alikuwa miaka 28. Alikuwa anafanya kazi hapa Old Namanga Road. Kwa hiyo garage kwa hapo. Alikuwa anafanya kazi hapo. Sasa hiyo harakati ya kukuja nyumbani hiyo saa 1 ndio alipigwa risasi. Yeah. Maisha imekuwa ngumu juu huyu mtu literally alikuwa anafanya kila kitu. Kwa hiyo sauti yangu kwa wananchi wa Kenya, hasa nikielekeza kwa watu wa nchi ama mji huu wa Kitengela, tusipende sana kwenda kwenye maandamano, kwa sababu tushasoma kwamba kila maandamano lazima watu watakufa. So maandamano ya Kenya ni hasara, si faida.